Ringo nyake county ma Siaya kama bende wayudo ni Obila chielo wito ngimane kama chielo to rem nego e od thieth manu ma Siaya county referral hospital toka bende jonjore ariyo mabende ne omanyore kod gige lweny ne omonjogi e laksa achiel manu mar okinyi ma kawuono e kar chung od bura ma Alego Usonga. Obila go ne tero penjo manu mar klas apar kod ariyo KCSE eka ne omonjgi kod jonjore maket kod amago. Hata sisi hatujafurahi vile kwa haya mambo ambayo yamefanyika leo asubuhi. Ile kitu ninaweza waeleza tu kwamba unajua the current policing model ni kitu inaitwanga community oriented policing. Polisi hawatafaulu kama hawatashirikiana na raya. Na mimi najua kwa ushirikiano wenu vile county commissioner amesema tutashika hawa watu. Na mimi kama county police commander hatutalala kama polisi kama haya mapunduki padu yako katika mikono ambaye they are not authorized. Mutiani wanafunzi wetu hapa Mahero itaendelea. Ndio kitu ya kwanza tumeongea na wao na tumewapatia assurance security itawekwa mpaka wamalize mtihani yao. So pia wananchi tunawaomba tushirikiane. Jambo la muhimu ni kwamba tupate hao walifu. Poteza ofisa wetu mwingine amepata amejeruhiwa na sio kawaida. Ni tukio ambalo imetushangaza sana. Lakini tunaamini ya kwamba kama serikali tuko na uwezo ya kukabiliana na hali hiyo na kupatana na